Natumai umekuwa na siku jema. Naitwa Juliana, lay missionary kutoka shirika la wamishonari watumishi wa neno la Mungu. Naomba leo tuweze kushirikiana wazo kuwa Maria ni mama yetu. Katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 7. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Neno la Mungu. Haijalishi mazingira au maskini uliokuwepo katika familia ambazo tumetoka. Lakini cha muhimu ni kwamba mimi na wewe tulizaliwa na mama zetu. Na kwa hivyo tuna uhai na tunafurahi pia. Katika shamba Edeni, nyoka alichagua kumshawishi mwanamke na sio mwanaume kwa sababu alijua kupitia mwanamke labda vizazi havitaendelea. Kwa hivyo mwanamke ni chemichemi ya uhai. Wale ambao tunajiita wa Kristu, yani ndugu na dada zake Yesu, inamaanisha kwamba tunastahili kumheshimu Mama Maria ambaye ni mama yetu sisi wote. Asanteni sana. Asante kwa kutazama sinema zetu, naomba ushiriki na wengine. Mungu akubariki.